Uhuru Kenyatta ndiye conman mkubwa. Kule mlima Kenya alituambia ya Uhuru 10 ya Ruto ngapi? Sasa ilipofika ya Uhuru, mtu wa Raila William Ruto, Uhuru Kenyatta akaruka deal. Ule mtu ambaye alimfirisisha akampeleka Hague anaitwa Martha Wangare Karua, wakiwa na Raila Amolo Odinga. Sasa hii ndugu yetu anaitwa Uhuru ni kama amerogwa na Raila. Itakuwaje ile mtu alitaka kukunyonga ndio unataka kupatia instruments of power aendeleze nchi? Muti ya kwanza kufungwa na Raila atakuwa ni Uhuru Kenyatta. Ya pili kufungwa na Raila atakuwa ni Martha Karua. Na kwa hivyo mimi nauliza mahasras, musisikilize propaganda, ni Ruto, Ruto, Ruto mpaka State House.